Narok Narok Narok. Please don't try this. Wa Kenya tafadhali. Kama unatoka Narok Sura, pitia maji moto ama ukae nyumbani. Na wale wanonyorosha watulie tu nyumbani. Don't try this. This is just like another lake. Ukijaribu kuangalia, wenyeji wanasema they have never seen such a thing in their history. Kwa hivyo nataka tu niwasihi wa Kenya ya kwamba hata usijaribu. Mefika hapa ili tuweze kuwapatia huyo ujumbe. Asante.